nataka kujua kuhusu hali ya hewa ili niweze kukimu jamii yangu. Msimu wa Oktoba hadi Disemba umefika. Licha kwamba mawingu yapo ila mvua ni chache. Hapa ni Tana River, ardhi yenye rutuba. Sasa inakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Mvua imepungua na maisha ya wakulima yanaathirika. Kwa mujibu wa wataalamu wa kilimo, mvua za Oktoba hadi Disemba ni chache kwa kiwango cha chini ya wastani. Hii inamaanisha kwamba mbegu zinazochukua muda mrefu hazifai kupandwa kwa wakati huu. Na kwa msimu huu wa mvua fupi, ushauri wa kitaalamu ni muhimu. Wakulima wasiendee zile mbegu ambazo zinachukua muda mrefu kwa shamba. Kwa hivyo ningewashauri wakulima waendee zile mbegu ambazo zinastahimili ukame kama vile pojo, kunde. Pojo inastahimili ukame hata kunde. Si kama vile mahindi. Mahindi unahitaji miezi mitatu ndio uweze kuvuna. Kupanda pojo na kunde, so ile variety ambapo huwa kila siku tunaambia ni ile ambapo huwa inafanya best Tana River kabisa, ni ile ambapo inaitwa KS20, ambapo huwa yafaa kuchukua muda wa siku 45. Kwa mabadiliko ya hali ya hewa, mazao ya muda mfupi sasa yanaonekana kuwa tumaini jipya kwa wakulima wa kaunti ya Tana River. Pojo na kunde hazihitaji maji mengi na yanaweza kustawi hata wakati mvua ni chache. Je, ni vipi wakulima wataepuka hasara wakati huu wa mvua chache? Tuna mostly recommend ya kwamba inafaa kutumia kitu ambapo huwa inaitwa certified seeds, ambapo certified seed nikisema maana yake ni kwamba ni mbegu ambapo huwa yaweza kujikinga na hizo wadudu nini, yani it's 100% germination. Mbegu zilizoidhinishwa zinauzwa kwa bei nafuu, lakini si mbegu pekee zinazoleta mabadiliko. Wakulima pia wanahimizwa kuvuna maji na kutumia umwagiliaji kama wanavyoeleza afisa wa kilimo. Kitu moja ambacho mkulima anatakana kufanya ni kufanya water harvesting. Tunahimiza wakulima wa embrace ama wazingatie hiki kilimo cha kuvuna maji. Kwa bahati nzuri sisi tuko na mto ambao unapita hapa, tunamwaga maji baharini kule. Kwa hivyo wakulima tunawahimiza waweze kuzingatia kilimo irrigation katika mashamba yao, ili ile maji mvua kidogo inaonyesha aweze kufaidika kutokana na hiyo mvua. Mkulima anatakana apande before the onset of rain, wakati mvua inaanza tu hivi. Lakini hata hivyo, wadudu wamekuwa tishio kubwa zaidi msimu huu. Wadudu kama vile aphids na thrips hushambulia pojo, kusababisha majani kujikunja na mimea kupoteza nguvu. Kupiga dawa bila kuelewa tabia za wadudu ni sawa na kutupa pesa. Maafisa wa kilimo wanapendekeza dawa kama Mancozeb, Marathon na Profile, lakini kilicho muhimu zaidi ni mkulima kufuata mwelekezo sahihi na kufanya kunyunyuzia kwa wakati unaotakiwa. Ni kwamba utaona mimea ikianza kujikunja, maybe huwa inasababishwa na baridi, ama mdudu kama maybe aphids na thrips pia huwa wanasababisha vitu kama hizo. So dawa ambapo inatakana apige ya baridi huwa ni Mancozeb. Mkulima apige dawa ambayo inaitwa baridi ambapo inaitwa Mancozeb. Na kama ni mdudu na hizo vitu inatakana apige pia pesticide kama Emaron ama Volium-Tago, ndio aweze hiyo shida imtokee. So mara nyingine huwa inasababishwa pia na kutozingatia pia field hygiene. Field hygiene kumaanisha kwamba ile usafi pale shambani. Wewe umepanda lakini mimea at young stage 2 to 3 leaves, lakini utaona imekuwa attacked by hawa wadudu. Kuna njia unaweza fanya ili kuzuia ile hali kama ile. Kama vile alivyosema, kufanya field sanitation, yani kuhakikisha shamba iko safi, na kufanya crop rotation. Na akasema kwamba mmea ambayo iko na shida kama ile, mmea ambayo iko na ugonjwa, afanye uprooting, atoe, maana yake inaweza ambukiza mimea mingine katika shamba. Wakati mwingine wakulima hulazimika kuwasiliana moja kwa moja na maafisa wa kilimo kupitia simu,
au vikundi vya wakulima. Ukilinganisha na kipindi cha zamani staff walikuwa wengi, si kama sasa tuko wachache sana. Ndio maana tunahimiza wakulima, yani mkulima akiwa na shida aweze kutufikia ili tuweze kurespond. Aweze kupiga simu, namba zetu ziko kama wanataka, ama aweze kutembelea katika maofisi zetu. Changamoto bado ni nyingi: upungufu wa mbolea, ukosefu wa wafanyakazi na gharama zinazoendelea kuongezeka. Lakini hata katikati ya hayo yote bado kuna matumaini. Naam, nimeanza kuchukua application kutoka kwa wakulima. Wakati huu tunahimizwa wakulima wafanye application. Kwa sababu tuligundua kwamba mkulima unaweza mpatia kitu ambao hahitaji, na ile hali kuna mkulima mwingine ambao anahitaji hiyo kitu. Kwa hivyo tunahimizwa wakulima wafanye application, aeleze nini anataka, kama ni kikundi waseme wako na eka ngapi, na attach list ya members na pia certificate ya kikundi. Wakati ninatumiwa message kuhusu, ama wakati kile kipindi kinakuja kututayarisha kuhusu kwamba mvua ya kilimo hiki si nyingi, ninajua kile chakula nitakachopanda ambacho hakitahitaji ile mvua nyingi. Hata katika changamoto za tabia nchi, Tana Delta inaonyesha matumaini kwamba mbegu sahihi, maarifa sahihi na mshikamano wa jamii vinaweza kufanya kilimo kustawi. Kwa wakulima hawa, kila tone la mvua ni ahadi mpya, ahadi ya chakula, ahadi ya maisha na ahadi ya mustakabali bora. Mimi nataka kujua kuhusu hali ya hewa ili niweze kukimu jamii yangu.